nimepaniwa Embaramba estate. Ndio maana nikakotoka nilikuwa upande wa Kisii. Nikakucha hapa ili nionane na Ezekiel. Because alieleza maneno Embaramba meruka mipaka. Mukumbuke historia yangu sio sahihi, hii maneno sio sahihi imeanza. Ni kitrend every year. Lazima niandikiwe barua. Number 1 na present Ezekiel Mutua. Ninakushukuru papa kwa kwamba ulisikia kilio changu na ngakutumia message ukaipokea na tena ukanipigia simu. Wewe ni mtu wa watu. Kwa sababu unaelewa wasanii tumekaa kila mtu talent yake. Dr. Ezekiel aliniambia hivi. Nikuweke kitu kwa media. Aliniambia wa Kenya hawajachua wewe ni mtakiri timamu. Wanachua wewe ni wa, ni mwendo kwa simu. Kwa sababu mara unaenda kwa matope, mara unaruka miti, mara unarandia ngombe, mara unaenda kwa chuu ya tents. Mara ndio hiyo ukiweko kwa kwa wageni wakubwa unadandia tent juu. Akaniambia arudisha hiyo temperature chini. Uko na nguvu sawa? Uko na nguvu kusinda wa Kenya wote. Hey. Lakini rudisha hiyo sarakasi yako kidogo ndio watu wakuelewe. Akaniambia by the way nimekusamea kwa sababu tumekana wewe 10 years kutoka ile serikali ya uhuru. Saire niliingia kupanda kwa matope, tena ngalikiwe Embaramba analipu gospel, anaingia kwa matope, mara aimbi mtu anatulia, na tena ngalikiwe, lakini Ezekiel akani understand. Na saa hii, ameni understand. Kwa hivyo sukulan, Mungu akubariki na familia yako my friend, kwa sababu umenitoa majosi. Uliniuliza, nikikupan, watoto watarara njaa, kwa sababu una kazi ingine. Na tena, nikikupan, ndakosea wakisi. Na tena nikikupan, sasa kuna wale wanategemea kutoka nje wataona kama niko na wifu na wewe. Lakini kitu nakuomba nimekusamea, lakini tulisa hiyo tembre ya chini. Sasa, hapa ndio nilewa, hii wimbo nimetoa niko uchi. Ndio nilierewa, ile video iko TikTok, ni tofauti na ile iko YouTube. Ile iko TikTok, imechanganyikiwa, imeongezwa kompyuta kidogo bako wanaona kamuti hapo chini. Embara mama! Ndio maana Ezekiel yakaandika huko nimeruka mipaka. Number 1 naomba wa Kenya bore kwa sababu hii chini inaenda ni kunyandue. Sio mimi nimeimba. Lakini huyo msanii ni Muruya, nimemsaidia makorapo. Tulimba ya kwanza imecha nyumba ya Yesu imecha vitu mingi. Ngine tukaimba na yeye nasema nyonga saitani. Lakini hii ya tatu alitoa siku hapo. Nyandua. Lakini tuseme ukweli. Tusi yeye. Tuseme ukweli huyu msanii. Tuseme ukweli sina msengenya huyu msanii alikosea kidogo tu. Wow. Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kufanyia Mungu. Kurara na yeye akupea mimba. Kuoa na yeye. Kutembea mkiwa uchi na yeye hapana, hiyo anachua Mungu lazima tumpesima. Ni ile aliniambia nataka kuturend. Lakini msanii by the way ulisifanya makosa. Inatakiwa ufike kwa media waeleze kwa sababu inanipaka matope sometimes. Hata huyu alifikiri ni mimi niliimba. Kwa sababu alisema kisi. Weke sima lakini sio mimi. Mimi nimeimba nyimbo sasa wacha nirudi kwangu sasa. Imba moja wasikie. Nyimbo nimeimba sina trend kila mwaka. Na shukuru wacharuo wetu kabisa. Wakati wakati niliitwa Kasarani kwa Raila Odinga. Unajua huko nyuma niliambiwa nimepaniwa kwa masuala ya serikali. Lakini Raila Odinga tuseme ukweli akasema hii msanii mnaita Embarambara hebu uita yeye. Hebu uita yeye nione kama ata. Watu wakamwambia hapana. Musiliate Embaramba yule hapa hakuna miti anadandia huko Kasarani. Kasarani hakuna matope. Eh. Kufika huko ngapata kina Turimione walikuwa hapo kwa sababu wale wakupo Kenya. Na mimi sasa naambiwa wewe leo utaona jamaa za makundi lakini nikafika hesabu. Kaona watu ni wengi hapo kwa Kasarani. Kaona na hapa hakuna watu. Nitafanyaje nileta watu hapa? Ndio napigia wacharua asante. My friend, mulifanya kitu ambao naheshimika Kenya. Nilifika ile wimbo ya pendi tisiwe. Ukitaka Mungu akuinue, pendi tisiwe. This way. Ukitaka uende mbele, pendi tisiwe. This way. That way. That. Hiyo wimbo. And that way. Hey. Ongeza kidogo. Hiyo wimbo ndio niliimbia Raila Odinga asimio Kasarani.
Mimi niliambiwa nitumbuise Raila huko mbele. Lakini ngaona mashabiki my friend ni wengi. Nitafanyaje? Ngatoka hapo mbele. Ngaja Raila Odinga. Ngaza kukimbia kwa uwanja round. Wacharuo wote na wale wote walikuwa kwa simio. Wakanifuata. Sasa kidogo ngaambiwa umeruka mipaka. Niliambiwa utumbuise Raila Odinga. Sasa kwa sababu umeruka tutakufungia matua wa silani. Hili hii kiraudi ipoe. Kwa sababu walianza kwamba murudise mzani wa matobe, murudise kuibu, murudise. Kadera kuimba asimio, wakaanza kuimba Embarambamba. Sasa ngambiwa wewe sasa tutakufungia mpaka hii kiraudi ipoe kwanza. Alafu ngambiwa nitoe nguo. Hii inaonekana sana, nitoe nguo. Kwa hivyo nashukuru watu wapa Bunge la Wananchi na vile mulifanya Kasarani kwa sababu mulinipangusa majuzi. Chambo ngine ya pili, nimetoa nyimbo ambao sinachanganya watu. Kwa nyinyi nyote vile mumekucha hivi mulikucha kusikia nyimbo nimetoa. Nyimbo ya kwanza inasema imesimama. Imesimama. Nimesikia choto choto ndani. Nimesikia choto choto ndani. Unasikia nini? Imesimama njiri ya Mungu. Njiri imesimama. Hiyo ni moja. Ya pili. Ngatoa wimbe nasema Yesu ni mwagie. Mwaga. Yesu ni mwagie. Mwaga. Mwaga baraka. Mwaga. Kwa maisha yangu. Mwaga. Yesu ni mwagie. Mwaga. Mwaga baraka. Mwaga. Kwa maisha yangu. Mwaga. Mwaga baraka. Mwaga. Arabu ya pili ngatoa nasema nataka ni kuingize ndani. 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 Wow. Embarambamba. Ndio. Alafu. Kukuingiza ndani ya Yesu. Nilisema ni kuingiza ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Si kumaanisha ni kuingiza kwa kwingine. Alafu ngatoa nyingine. Inasema panua, panua sasa panua, panua sasa panua, panua maisha yangu panua, panua Mungu panua, panua biashara panua, panua maisha panua, Mungu wangu panua, panua sasa. Si kusema wasichana kwa panue waingizwe. Mwingine. Uko na mdomo mtamu. Unaruka baba. Prosito. Alafu sasa hii wimbo ninataka kunyonyo ndio ileta sida kwa media. Hii unajua tukienda kwa Ukristo tunasema Mungu tutolee dhambi. Tunataka tupatizwe. Sasa ngaona nitatumiache neno ambayo itaturendi niletee matunda. Unajua kabisa hakuna supermarket juu mbinguni. Na hakuna malaika anakuja every week kutuona ama atupee kitu kidogo. Lazima tuende tujikaze. Hiyo ni kweli. Ili tupate pesa tutoe sadaka fungu la 10. Sasa hii wimbo ninataka kunyonywa. Ninataka kunyonywa. Ninataka kunyonywa tambi zangu. Ninataka kunyonywa. Nani ataninyonya tambi zangu? Nani ataninyonya? Mungu ni kila kitu atatunyonya pande zote. Yaani Mungu ni kila kitu atatunyonya pande zote. Lakini wengi wakasema kunyonywa hiyo ni kufanya pale. Haya ngatoa nyingine nasema nataka unipe style mpya. Na hizi wimbo zako baba Embarambamba. Kwa sababu wengi wengi wamesema hii style ya kuingia kwa matope ya kupanda miti unukuchafua njili. Ngaomba Mungu nipe style mpya ya kupili ili hao watu wako wanielewe. Sasa kusema style mpya na vile niliongea eti nikuingiza nani wakasema hii ni tabia mbaya hii. Eti apewe style mpya amesiru ya mbele na nyuma. Sasa natakiwa style mpya. Nilikuwa na maanisha Mungu aniongeze style mpya. Alafu ngatoa nyingine nasema Yesu ni gusa hapa chini. Na hiyo style mpya ungeimba kidogo. Hiyo mpya ungeongeza kidogo style mpya. Style mpya. Imba kidogo hiyo mpya. Style mpya. Nataka unipe style mpya. Nitaiongoka mbele huko yani nyuma hapo. Nitakonga. Sawa sawa. Ngatoa nyingine nasema Yesu ni gusa hapa chini. Sasa kugusa hapa chini wengi wakafikiria ni kugusa hapa chini. Unajua lazima tuelezane ukweli. Nilisema Yesu vile tuka hapa chini. Niguse, nipate neema, nipate mwangaza kwa mbele yako ili niendelee kuhubiri injili. Ngambiwa sasa
inatakiwa hata miti sote sicheza vigumbo yako. Na ukweli miti sote sa TV silikataa kucheza nyimbo sasa. Kwa sababu Embarambamba ni kama anaimba vitu ya uchinga. Yaani vitu ya ipu. Alafu ya mwiso nilitoa ile nasema uko uchi. Uko uchi. Hii sasa ya mwiso hii. Hiyo ni mpya. Hii ni mpya. Nikiambia wa Kenya na mafansi wale wananiangalia. Ukweli wa Mungu wale tunasoma Biblia tuko uchi mbele ya Mungu. Kwa sababu kuna vitu unapata Embarambamba naenda kukatia mpango wa kando lakini hapa najiita mtakatifu. Lakini Mungu ananiona niko uchi. Haya kuna watu wengine kwa kivio kwa church wana SMS kwa mipango mingine ya kando ana chati lakini huko anaonekana ako na nguo lakini kwa mbele ako uchi. Ndio maana hata mimi ngachigweka mimi niko uchi kwa sababu watu wengi wanaandia awacha ni understand. Wanasema mimi ni wasimu niko uchi ukweli niko uchi. Sasa Mungu nipe nguvu uniwekee nguo ukweli niko uchi. Lakini sasa ile nyimbo ilienda kwa TikTok. Sijui computer iliongeza sasa ile katambaka kanuka hivi mtu akasema hivi. Ngaona midi sote sinasema Embarambamba mmebarikiwa. wasichana wanasikia mzuri. Lakini inashukuru. Kristo songa songa. Wewe na kushukuru pamoja na Amosi Wanawa aliniambia kuna matanga pamoja na Nuru Okanga. Wakati nilienda Tika Road kudandia msichana kutoka chuo ya club. Kudandia. Wala amuchui. Kudandia. Unajua hii huyu injili nasema enda milima na mapondo mupili. Nilienda huko Tika Road ngaitwa Selesa club wale wanaelewa resort tu. Hii kina ida wanaenda. Ngambiwa kuna wageni kutoka America. Wanataka kukuona kwa kusupport. Hawa wageni wakanitumia 40,000. Ngawaambia bana hiyo nimerudisha kwa sababu niliokoka niliambiwa nisiende kwa kila kwa kila lakini kuangalia fort kabla si atuma ikaanza kunichanganya. Hey ni utise ni koncha na tafuta pesa kwa matara na wangu. Ngawaambia sikuji wakasema Embarambamba tunataka kwenda Kisumu. Hawa ni wale wametoka America walikuwa makabila kama saba wakasema tunataka kwenda mpaka Kisumu upande ndege wewe unakuja unatusalimia tunarudi ngambo. Kufika huko Tika Road hiyo kitu kilinichanganya mpaka nikaenda. Kufika huko Tika Road ngapata watu wameniongochea kwa hiyo club. Wengi mbaya mbovu. Unajua watu wa kichaa wengi wanasema ile msanii amekuja. Penda, penda. Sasa hiyo ngapewa security ya askari. Wale kwa rifle, wale wana suit rifle. Wacha na hiyo ya club. Wale wana suit rifle wakaniwekea security mpaka huko. Lakini kusalimia watu, sijui roho ya mtoka yote ilikanisika. Nikaanza kudansi, wimbo DJ vile mnaona DJ anakuruka. Kuruka juu, ngapata kuna msichana naimba sauti nzuri, wananchi wakamurusa hapa ndani. Saira nilikuwa naruka hivi, ngapata nimeteresa, nimemuralia kutoka juu. Embarambamba! Ujamani! Alafu storyteller fire nilimuralia ikanichomea picha wa